basically nikibonga sana juu ya trend ya beef. Na like Kenya sahi kuna more much beef, like naona ka Gafla News, Octo, beef na Bamboo. Basically nitasema Bamboo ni kali kwa atafuta attention sana. Ametafuta attention sana ndio release ngoma yake mpya kubafu. Mimi nitasema hii ngoma ina originality. It's not a Kenyan song. It's not a aina style yake za Koito music. Wame jack style from SA. Secondly, wame recycle lines. Sieti na bonga kaheta wa Bamboo, cause Bamboo kwangu ni role model. Nimekuwa nikimfollow kwa trend ya hip hop ever since then K-South. Lakini I'm not liking the trend, but naweza sema napenda sister yake sana juu amenishow something different, performing on a different stage in SA, Big Brother Africa. Na pia naweza sema like muziki ya Kenya na fight get another direction whereby beef inatuchosha akili. Tuko tired na beef sana. Even though pia Octo aliingia kwa game na beef through a bus. So naona like Kabambu pia anatake the same advantage. Lakini game ina change, kuna transition kwa industry. Transition ya hip hop, hip hop iko all over, hip hop imekubalika Kenya sahi. Lakini watu inafaa wa focus beef ya nini? Acheni beef mazee. Hakuna haja beef, white meat.